Hello guys, habari zenu, how are you? Welcome back to our YouTube channel. As you can see, we are here with my wife. Tumekuja kwani? Tumekuja kisiagi, kosiaga. Unajua lazima ni represent nini? Ni tribe yangu hii. Na vile huu ndio umeshi kukatea tuchegi hizo mahindi. Sasa leo mimi ndio nimekausha kichwa, huu utakangi ungaya. Sasa leo ndajaribu sasa. Wewe ndio utakangi tusiagi unga. Sasa tumekuja kusiaga mahindi ya Waluya, kwanza tunachaga ile yenyewe sasa. Uongo namba 1, amekataa hiyo yenyewe. Eh bwana. Itaiva na nini sasa? Fanya unapiga huko. Sasa makoko hizi bisha, hiyo mahindi hiyo namba 2 inatakanga. Inatakanga kuni, watu ya kuni. Ndio ukishamaliza kukoroga shikani. Ya gas by the way. Unatoa kuni, unaacha hiyo makaa yake. By the way, excuse ni upgrade kunini kuongea. Hao. Naongea sana. Sifanyi ile comedy. Kwa camera shy. Sifanyi comedy squeeze sana. Sasa si comedy, umeacha kukua shy. Nilikuwa shy by the way camera kitu. Maneno zinakuwa. Lakini saa hizi kuni nyingi. Haki nyingi kutoka ndio. Sasa nimekuja unapona kisiagi ndio hii hapa. Kisiagi ndio hii hapo ndani. Sasa tunataka kushaga tu. Waonyeshe posho mingi hii hapa, hebu team TV. Hapa juu. Posho, you can see this the posho. Kisikie ni kama tuko PK. Tuko na mwichula. Tuko na mwichula kwetu. So wakienda. So guys, as you are saying, tuko kisiagi. Tunangojia malizie hiyo kichungi. Tena chungi. Umemaliza? Eh. Ni mwenyewe unajua anafaa kufunini. Yeye mwenyewe ndio aiyo. Ama naona aje. Kujifanyia. So guys, bado tuko hapa. Tunataka kufanya like. Utafanya hiyo kitu ama nifanye unirecord? Leta ni unirecord ama leta basi ni kurecord. Nakumbuka kutoa uchafu. Nakumbuka bwana. Ukushona nakumbuka na hiyo ilikuwa imekushinda kufungua hii. Nakumbuka. Kikwango ya kazi kufanya mama wewe akanitanga mimi ni shaki. Ati acho, ukaeka 20 bob kwa mfuko. Kwani zilikuwa mingi? Ushabosa unajua kama huna pesa kushaga. Kuna mjengo ujamaa mwenye anashaga. Agawe mahindi. Atisha agawe na chota mahindi kama laki hii. Si kama ni kilo kama, kuzima kama ni kilo ina. So atachukua kilo moja. Kusiagia 3. Ya, kusiagia 3. Mnalipana hivyo. Mnalipana hivyo. Alafu kichukua hiyo, hili naika kulanga nae mazani. Mama akujua? Akujua sana sana alijua aje. Sasa inikesi kama uone kama anataka kujua, utamwambia tinga ile ilitoa unga kidogo. Ile mingi ilibaki kwa tinga. Mingi ilibaki kwa tinga. Mungu atora wala dhiki. Ni bana simefanya ile kitu gani? Changamka. Uchangamke tu siagiwe tuende. Ni moa busy ni kilo ngapi sasa? Hizi ni gorogoro ngapi? Ni kilo ni kilo ina. Tutapima. For sure. Tutapima. Ni kilo ina. Mingi. Aniko. So mnaviona sasa zinapimwa na gorogoro. 1 gorogoro 2. Ah. Okay. Okay. Hiyo ni kilo moja? 2 kg. Aka moja ni 2 kg. Wala sawa. Hii. Hii nilikuwa nimepredict uongo. Uongo kabisa pita. Yungo mahindi ni mob. Na vile hata tumegawagawa tumepeana. But I think nikienda huko round hii by December. Tutakuja na mahindi, nitaambia shushani anipatie mahindi kama kando zugunia. Nusu. Hii ni gorogoro kama kwa pai. Ile ni atoa maganda kwanza. Kiona na wanashaga. Wanatoa hapo maganda. Hata kama utakuta mdwe. Na watu wameshi kuifanya.
story kaisha hivyo. Ah, mimi nadhani ati ni hivyo, kumbe bado kuna kwingine. Okay. Hizi ni pesa mingi imelala hapa kwa hii singa. So inapitia huko na hapa na huko na pale. Ile ndio ya mwisho sasa. Hapo na pale. Okay. Ni kitambo.